Mi kama kuna age na ogopa, na that age inaweza itwa age of danger, ni age between 20 to 26. That age, watu wengi hufikiria vile watajimaliza, wataisha. That age, ujua maybe ulipata mzee ukuwa na miaka 20, between 20 to 20, hapo ndi uliza between that age. So, ukona mzigo, ukona watoto wengine, wanakutegemea. We mwenyewe una kazi, we mwenyewe ushagongwa sasa na reality ya maisha. Unaona, ndio umeacha utoto, umeingia uzazi. You are young mother, young parent. Young parent hii inakuanga ngumu sana. I remember that age ndio nilitoka kwa mzee. I was so stressed. Nilikaa street miezi tatu. So nikajaribu nikasikia kuenda Saudi. Nikajaribu kupeleka watoto mpaka children home. Unajua wazazi wengi wine wanakataanga kukaa na watoto. Walikataliwa, nikaacha watoto kwa mzee. Nakwambia, nikienda kuwachukua. My son, walikuwa wamegonjeka mpaka muhale. Muhale sijui inaitwa aje na Kiswahili. Ya, juu ya uchafu. We. Wacha nikwambie, I talk about that, ni video ingine niliona hapo. Msichana huyo ako Katal, aliacha mtoto kaachia mzee. Huyo mtoto ukimuona, alikuwa anafungua kwa nyumba, hapewi food, kuchapwa. Ule bibi alioa, wanachapa huu mtoto na huu mzee. Ama bibi wanaolekanga huko, yani they change to be animals. Mungu tu atusaidie. Kuzi unashindo utaweka mtoto wapi uende kazi. Uwezi enda na yeye. Nyumbani maisha imekushinda. Yani unakaanga kuchanganyikiwa. Oye. Mi sometime ulumia wale wasichana tunafanyanga kazi huko Saudia huko. Yuko gav. Walai. Nikijieka kwa kiati yako za ni vitu nimeenda through with my children. Yani it's so painful. It's so painful. Niliona hiyo video. Nikasikia uchungu. Imagine now, uyo mtoto, maybe ako na shosho yake. Lakini yule shosho hata hataki kujua, kujua kamjukuu kako wapi. Before, shosho wetu walikuwa natuangalia, lakini wazazi wetu wataki responsible. Sijui hata wataki, sijui tu, sielewi yani. I don't understand. Mungu tu atusaidie. And that age, ukitoboa that age, hii maisha hii age ingine inakuanga tu so, yani inakuanga nywe. Hakuna age ingine inaweza kukusumbua kama hiyo. Maybe menopause, but menopause siwezi ongelea, sijafikisha. We, yani tu Mungu atusaidie. Atusaidie tu aki.